Aslında normal atman amenipigia, sijui Haya predator unapata kakuja. nini. Ya sura mbovu wa. Hey, watu wote walandio kwa sababu ya huyo jamaa. Hey, kuna watu hapa. Ah, lazima. Pale pale, leti lazima hapa, tara kama kwa vijana. Pamoja vijana tayari. Ah, na vijana kuna watu kibao hapa. Eh, achiji bachama, kuna squad nzima hapa. Asio material, ah. Wengine waja, kuna wengine waja. Ah, nyuma yangu, shit. Ayayayayaya, nampija bali kolola kitu. Kwa enda basha mama, na kiusha muwa. Joku, joku, kuna tu kibao, joku. Kama kwenye reboot fani. Kaya kuna mtu hivyo waja. Oya, oya, taka kuja. Ah, yuko invisible. Ah, ni ule robot, ni ule invisible, ni ule mshenzi yuko invisible. Eh. Huyu hapa yuatembea, yuaje pole pole. Wamona. Akitembea yuwa mwamona huwa, sio? Eh, si ndio, kama predator. Eh, mje predator. Hata naondoka. Ah, kuna bandage moja. Ni kama taniua akiniona. Sana tumshuti hicho chukua hicho kitu kiasi. Hata sio ngonda pia. Yuko hapa na mimi nafikiri. Eh, yuogelea. Ah, ni mtu. Ana asina gani, PJs. Ndiyama unakana na import, nagana posi ya kawaii. Ni ule, ankimbia bana. Wajua ushenzi mwingine nini? Ushenzi mwingine ni L2 wangu wa saa kisiwa anafanya fanya. Ah, kuna mtu yuanya, kuna mtu yuanya. Afikira hajakufa bana. Ah, watu ukweli, watu ukweli. Wale? Wako hapa juu yangu, kuna mimi? Wapushi. Eh, na pushiwa, wapushi. Nampija lakini nampija sana. Watu washenzi kweli. Sasa, huyo ana life. Eh, ana life kwa. Kuna mwingine? Yuko juu hapo. You got this, you got this. You got this, you got this, relax. Sasa, tuwa saki, tuwa saki, bashama. Usikipuje morali. That's the reason I'm spending kucheza. Oh, wele. L2 yuwa ni uvi kweli. I'm for them, Alpavi. And for 190, bro. Kula jita kama ito aje mjimbako, laklak. Laklak na luta. Ah, wili lakini kwa bebo wajua, ushaona. Oh, yani mi just kubeba, sio. Utaaza basha maa, ya mwenye wajijua. Is that an insult, mate? Akumbo kwa wele, Felicity kwa wele, sistake, Oliver Queen, ambia sahi baba na new pressure point. Ndo wewe sa basha maa. Kila siku na kwa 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 na yuko wanjani, sedeo? Anio, hai, kwae. Yuko wanjani, ameko wapi? Haa, yuko wapa karimu na ilibas. Simuoni mbona? Oh, uwe hapa. Kaja na nyuma. Nisham shoot, nisham shoot. Hey, you're Shenzi! Ah, shit! You for you are. Kaja kuwa, relax. Ah, nashukua na ile fatigi. Yuko hapa chini. Ameingia ndani. Hebu mcheki huko, maana ni mtu wa kweli. Sijui yuko wapi, hata sijui namuo yuko wapi. Anakwenda wapi? Aruka na maji, aruka na maji. Ah. Yuko juu ya maji, ah, ngali. Ah, sina material. Mwanzake yuaja, mwanzake yuaja. Sina material. Ufamu. Si nakuja kumsaidia ya. Ah, mimi kwa siko, sina tagani mwenye ya mungoja enda pneni. Yuwaja. Ah, robots.
si yeye huo. Huo si mwanzake huo. Huo si mwanzake, huo clickbait hiyo. Ya kuja tumalizia ammo. Ah, kuja na bendeji. Yaani kama jua wewe na bendeji. Kwa hapa kani. Nasemaje? Mali ya Dewicha ujelea. Nakwambia, ile Dewicha. Pale ya kuenda kwenye ile harusi. Ile harusi ni past ama ni future? Mbona sielewi mimi? Ni past. Which is not seen. Pele cup. Kuna pele cup, aya? Solo tu lakini. Iko ni kweli bro, na mshute tu. Maana yake anakuwa mbele akasema akarudi nyuma. Wewe unajua kuna mtu anataka jifanya, mtu anataka uachane kweli. Robot, mna mpiga kichwa. Ndio unajua kutoka ni robot, anjua pale mvua mpima. Eh, kuna watu kule. Hata ni mtu. Na watu kweli. Na mshona mati. Ajenda bio sio kula pilipili. Kaja na kule mbele, kaja na vile mbele, akwenda hivi. Pale kwa kuvua vua pale. Tuchukua tactical blue basi, mama. Acha jaribu kucheza na ligan lako la kipumbavu la for the first time. Una la blue ama la kawaida? Ah, kawaida. Hii ya kawaida najaribu. Paka si paka si hizo shots. Mbao yake mwenyewe yuko nyuma yake. Jamaa yuko nyuma mbao yake mwenyewe. Sasa. Tuna jamaa tiro la drake. On advantage ama robots. So robots. Una tactical la blue hapa. Nyingine. Aja. Hey, game wengu kwa easy so far. Hebu ngoja jamaa, something is wrong hapa. Last stream, wacha kujua. Kwa hivyo jua mwisho. Ah, ukiona hivyo jua basi. Tunda 10 years kwa kweli after hapa. Bado wacho 15. Ah, wale pale watu. Wale wale watu. Wampita na pale, wampa white watu. Trust me. Wale ona. Wale. Wale apunjaji, wacho ukweli wale. Marobo, chama mbona moja tibia kambia na wazimu. Nashangaa. Napiga. Ukumaliza mashaka alhamdulillah. Nampata. Wewe uko niudhi sana usigemaliza. Ah, tembezeke. Asha tu ndani. Ah, gao shoot ya. Atina kosa. Uongo kweli Fortnite. Ah, na life, wana life. Fortnite kwa kule uongo bana. Ah. Kuna mwa wani shuti wewe ni? Kuna ma robot wani shuti. Ngoja nije. Kuna ma robot wani shuti, nilijua. Kuna watu chunga. Anjo hapa mwisho. Iko maza tupindi hapa. Ah, nafa basi nafa. Bado sana wewe. Njoo hapa mwisho hapa kwangu hapa. Unaweza kubwa kitu. Ah, baki mtu mmoja. Wala mkufana nini wale gini? Wala mkufana nini? Wala mkufana nini? Mkufa. Wanduni nani ya zone na kwambia? Basi wankufana zone. Awe ya. Yo. GG. Robot. Robot. Hata sijui napigia sniper mimi nilivyomuona alikuwa na sniper kia downside. Ah! Oh, nalia pole. Nalia pole sana. Napigia doji kwani. We'll be right back.